Next time. Sasa, eh. Ambia huyu. Huyu ni kama adai utafanya na yes kuingine. Ama utafanya. Sasa mimi niko nje tu. Unaweza jaribu tu. Mimi ni kiblender. Unaweza jaribu tu. Anda ama wana. Hiyo tu. Hiyo imeniweza. Oh, answer ni because it is not raining. Unaona akonyeshi so hawezi get wet. Unaona aje tuendelee ama wala tuleta majini sasa. Genius. Naweza kuuliza moja ya mwisho hivi tukafunge. Tuleta genius. Eh, sawa. What has a head and a tail? And so wase ni jeni ni me graduate bado. Hapa tu kwa streets tunaenda hivyo tumekutana na wase wengine hapa. Na kama kawaida tunawafanyia IQ test. Acha kwanza tujoe Morio before tumfanyie. Yoniaje bro, unaitwa nani? Mimi naitwa Brandit Print Shop. Brandit Print Shop. Oh, sawa. Sasa uko tayari hapa tukufanyia IQ test? Tuko ready. Swali ya kwanza inaenda hivi. Mr. Bigger and Mrs. Bigger and their kid went to a competition to know who is bigger. Who won the competition? Bro, Mr. Bigger na Mrs. Bigger walienda competition na their kid wako na mtoi bado. Na mtoi wao. Anaitwa Bigger. Wako na mtoi tu wao. IQ 0. Results hazijafika. Results hazijakuja bado. Results za competition. Results hazijafika. Zile wewe unaona kama nani alishinda? Bigger aliwin. Bigger, Mr. Bigger. The family Bigger. Kulikuwa na mshindi alikuwa mmoja. The biggest. Mshindi alikuwa huyo mtoto John aitwa a little bigger. Unaona aje tuendelee? Tuendelee. Naleta champion, champion wangu. Champion wangu wako hapa. Unaweza muita champion wewe. Eh, champion uko hapa sisi maswali. Sawa, swali ya pili inaenda hivi. How can five men stay under one umbrella and not get wet? How can five men stay under one umbrella and not get wet? Hey man. Sasa mimi niko nje tu. Unaweza jaribu tu. Mimi ni kiblender. Unaweza jaribu tu. Anda ama wana. Hiyo tu. Hiyo imeniweza. Oh, answer ni because it is not raining. Unaona akonyeshi so hawezi get wet. Unaona aje tuendelee ama wala tuleta majini sasa. Genius. Naweza kuuliza moja ya mwisho hivi tukafunge. Tuleta genius. Eh, sawa. What has a head and a tail and no body part? What has a head and a tail and no body part? Sawa. Ah, hiyo hizo zote ziko nje tu. Hiyo ni uko na mbao hivi hapa. Mbao? Eh, mbao niko nayo. Oh, sasa answer ni coin. Unaona coin iko na head na tails but haina body parts. Bye. Poa. Oh, sasa kufunga hivi wase. Kuna venye naona ugoradhi hapa. Check your boys kumalizia tu. Niaje unaendanga church? Kabisa. Wewe ni mtu wa church kabisa. Kabisa. Sasa tukimalizia hapa hivi, si tungeomba tu tufungie na maombi ya our Lord's Prayer. How bro? Ajui hiyo tulisahau. Wewe ajui endagi kabisa. Let's have to say mea. Debu, let's have to say mea, yo bro. Our Lord's Prayer. Sema. Hey, kitu mimi ni pasi. Wende wambia watu mimi ni pasi. Zao, tusema. Uni pasta mulitu. Mathayo sita. Iko kwa Mathayo sita. Tuseme tu bro, tufunge hapa hii. Lord's Prayer. Lord's Prayer. Hii ni our Father. Ndio. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thy is the kingdom, the power, the glory, forever and ever. Amen. Amen. Huyu ni pastor wa ukweli. Sawa, poa. Asante. Next time. Sasa, ambia huyu. Huyu ni kama adai utafanya na yes kwingine ama utafanya